nyithindono. Wakati tunaendeleana kwa buri. Awinyo kaya nyasayo nyisa mwano wagwebe wa nyasayo wa sewe. Nasikia mwanaishi mwana nabia tumariki na olaki matayati nasikia. Imora matima ingiliwiti. Kwa chochote kidogo nayo kwenye mkono. Samai kwa nene nyasayo notimiri chiwe. Wakati tunaburi mungu na kuja matola. Mwono nyasachi miselamo notimiri mwono. Mungu waka mwono mwono kutene kitu. Mwono kajisebe ne isecha kuhope ebe. Iyo ataka unaanza kutoka unaenda. Nyasayo manalo telo ni wichoki. Munga maneza kukulenda na ufeke. Nyasayo no yoro mwono chiwe. Uyo mungu ya nataka upole. Igo kona mwono keli mwono. Mpige kona ulete. Amen.